mix them, gather them. Kisa cha huzuni kinapatikana katika video hii ambayo inasambaa kama moto mbugani katika maeneo yote ya mitandao ya kijamii. Kisa cha Bi Sharon Njeri, mama ya watoto wawili na vile vile bibi ya DJ Brownskin, ambaye anajulikana kwa jina lingine kama Fulufulu, akikoroga ile ambayo inaonekana kuwa dawa ya mende na dawa zingine, kisha kunywa na kuaga dunia pole pole. Hujambo mtazamaji wa WUEEH TV na karibu katika matangazo ya hivi sasa. Jina langu ni mtoto wa Mariam. Kwa mara nyingine mpeani wa kachai ambaye anajulikana kama T Master Edgar Obari katika mtandao wake wa Telegram ameweza kuachia video ambayo imewaliza Wakenya wengi, video ambayo imewasikitisha Wakenya wengi, hasira na kupandwa na mori kukionekana baada ya DJ Brownskin kuweza kurekodi bibi yake Sharon Njeri ambaye pia ni mama ya watoto wake akijitia kitanzi kujitoa uhai katika nyumba yake DJ Browns. Sharon Njeri anakoroga dawa za mende na dawa zingine kwa kuchanganya kisha kunywa, akiwa bado anapiga gumzo na bwana yake ambaye vile vile ni baba ya watoto wake, mtu ambaye wameishi naye kwa miaka, DJ Brownskin. Hayo yote yakifanyika, DJ Brownskin kazi yake ni kurekodi video hii ambayo imesambaa kama moto mbugani katika mitandao ya kijamii. Hakuna mahali anamkataza. Maswala ibuka ni pamoja na ni yepi yaliweza kutendeka kabla ya DJ Brownskin kusalimu amri na kumpa bibi yake ruhusa ya kujitoa kitanzi na kuchukua hatua ya kurekodi video hii. Wengine wa Kenya wakisema kwamba ushetani umekithiri, ushetani umejaa na upo ndani ya ma-DJ. Haya yote ni kwa sababu ya video ambayo imeweza kuchipuka yake DJ Fatso akihusika na kifo cha Jeff Mwadhi, na vile vile DJ Marvin ambaye alihusika na kifo cha mchumba wake. Mtazamaji wa WUEEH TV, una maoni yapi kuhusiana na swala hili? Sema nasi kupitia comment section ama utuongeleshe katika mitandao yote ya kijamii @WUEEH TV.